Welcome back. Millions of money the government is using to sell Kithure Kindiki to Mount Kenya region. Kithure Kindiki alikataliwa na Wakikuyu the time he was appointed as deputy president, wakati tu walitupa Gachagua nje na wakaweka Kithure Kindiki. That's when Kithure Kindiki became enemy to Mount Kenya people. Popularity yake hapa Mount Kenya is below 5%. You all remember on Saturday, wakati condolences message yake ilijaribu kusomwa kwa mazishi ya MCA, Wakikuyu na wenye walikuwa pale walikataa. Its condolences. Kithure Kindiki was not there physically. Now, they tried to sell him through some politicians like Moses Kuria, and you also how Moses Kuria was heckled. Na mwisho mwishowe, he was forced to cut short his speech kwa mazishi. They tried to sell him through politicians, but through politicians, imekuwa ngumu because watajulikana wale ni wanasiasa na wamekuja kuuza serikali na Kithure Kindiki na Ruto hapa Mount Kenya. Now, the government has come with a new strategy pale ambao wameita waibaji. Nini waibaji ambao nitajika sana hapa Mount Kenya, waibaji na ambao wako na influence sana. Martin Wajanet ameitwa na serikali. Kuna fununu zinasema ya kwana kuwa each caravan ama event na ambayo imekuwa organized wana inatumia ama wanalipwa ama hiyo event yote inatumia 7 million ni kulipa waibaji kupanga event, sound and everything, 7 million per event. They started with Muranga. Na pale Muranga, you also on Sunday, hiyo event ilikuwa imepangwa and Rigathi Gachagua went to the event, wakaweza kuswitch off machine zote na microphone. Na huyu mwibaji anaitwa Martin Wajanet, kunasemekana kwa kuwa wakati Rigathi Gachagua alienda pale, aliweza kutoka na microphones, akaziweka kwa mfuko, akaenda na zote, and he ordered the machines to be switched off because it was not event to sell Rigathi Gachagua, it was to sell Kindiki, and that's why he went with microphones na sound ikazimwa. Now, his strategy ilianzia pale Muranga, and it was to go to all counties of Mount Kenya region: Muranga, Kirinyaga, Nyeri, Kiambu, Nyandarua, Nakuru, Laikipia, Embu, Meru, and Tharaka Nithi, all counties of Mount Kenya region. But it flopped or it failed when it was started. Pale ambapo ilianza, it failed. Reason being, Gachagua alikuja kwa ile meeting, wakati machini zilizimwa, Gachagua kuondoka pale, alienda na watu wote ambao walikuwa kwa ile meeting ama kwa ile event. And that's how the event ended prematurely. Gachagua came, watu wakamwona, they felt so good, they felt so happy. But when he went, wakati alinyima microphone, watu wote walimfuata. People were very happy to see Gachagua on that event, and they felt good. Walimshangilia sana, and through that they through Gachagua kutoka kwa ile event kwa sababu hakupewa microphone, watu wote wakatoka kwa ile event, and that's how the event flopped. It failed on arrival. So imekuwa ni event na ambayo ingetumia pesa mingi, because kuna kwamba ni event ambayo moja inatumia 7 million juu ya kulipa waibaji wote, kulipa so everything kwa advertise, everything kwa advertise, and later wangezunguka county zote. Later wangekuja sasa waanze kuintroduce Kindiki polepole to the people of Mount Kenya. But it flopped on when it was started. Na hiyo strategy Gachagua and his team knew it, and they decided and they knew we have to counter this strategy. This is the time Gachagua anajipanga politically pale Mount Kenya. He said January anakuja na chama yake. He said this coming January anakuja na chama yake, na ni chama ambayo itakuwa ya Mount Kenya region. Hii ni kitu ambayo imeweza kutetemesha serikali sana, kuona kwamba forming a coalition or coming up with a party, Mount Kenya party, hiyo ndio itakuja ili itoanishe UDA pale Mount Kenya, because everybody who will want to kusimama kiti yote pale Mount Kenya, ikisemekana ni UDA inje. So he will be able to sell himself akiwa na chama Rigathi Gachagua. Lakini kama hata kuwa na chama yote, it will be hard to sell himself. So he must come up with chama.
na ile chama ambayo ataanza pale Mount Kenya region, or not chama but party, political party, ile party na ambayo ataunda pale ya Mount Kenya region ni party na ambayo itakuwa na usemi mkubwa sana, kuna kwamba sasa watu wako behind him, and when people are behind him it seems watu wengi watamfuata. This is EA Trend News. Please make sure you subscribe to my YouTube channel. But there's a lot of money to sell Kithure Kindiki pala Mount Kenya, of which imekuja kuflop vibaya sana. Thank you. God bless you. It is what it is. Thank you. Yeah.